Rais William Ruto amejitokeza kupinga wanaomuita fisadi, akisema ni njama ya kumpaka tope. Akizungumza huko Mombasa alikuandaa misururu ya mikutano, Ruto na wandani wake wanasema kwamba wanafahamu njama ya kumpaka tope kama mfisadi ili kuhujumu ari yake ya kushinda kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Na Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa. Siku ya tatu ya ziara ya naibu rais William Ruto pwani ilikuwa katika kitovu cha Mombasa. Ruto akizuru soko la Kongoya, Chuda, kabla ya kuelekea mji wa kale na uwanja wa Makadara kwa mkutano wa hadhara. Naibu wa rais alipinga madai kuwa yeye ni mfisadi. Ruto anashikilia msimamo kuwa kauli hiyo ni njama ya kumharibia jina inayoendelezwa na wapinzani wake. Mpaka akakuwa prime minister, si mimi nilifanya kampeni yake? Si siku hiyo alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri sana? Si mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana? Kwa muda mrefu naibu wa rais amekuwa kiandamwa na jinamizi la kuhusika na ufisadi, sakata baada ya sakata, huku wapinzani wake akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga wakimtaka Ruto kueleza chanzo cha utajiri wake. Ruto kwa upande wake anadai mijeledi hii ni kutokana na ari yake ya kuwatetea wanyonge. Leo nimesema jameni, wacha nisaidie huyu ambaye hana kazi. Wacha nisaidie mama mboga. Wacha nisaidie mtu ya boda boda. Sasa wameanza kuniita majina. Oh, Ruto si mzuri. Oh, sijui Ruto ni mkora. Oh, sijui Ruto ni mwizi. Siku ile mimi nilikuwa nawasaidia wao, nilikuwa mtu mzuri. Leo nasaidia wanyonge hawa, nimekuwa mkora. Hiyo si ni utapeli? But Mr. Kenyatta cannot fix the succession politics of our country. Hawezi kutuchagulia nani atakuwa rais 2020, hawezi. Kwa mara nyingine tena naibu wa rais na wandani wake wamedai kuwa mchakato wa kubadili katiba ulilenga kuwanufaisha wachache. Ndio tunasema bottom up. Pale bottom kuna watoto wetu hawana kazi. Pale bottom kuna wafanyabiashara wengi wanaumizwa na fuliza na wanaumizwa na mashailo. Ndio tunasema safari hii hawa wadosi watangoja na kubadilisha katiba. Rege itangoja kwanza mpaka tubadilishe uchumi, mwananchi awe na pesa mfukoni. Vile vile viongozi hao walipuuza mpango wa kuwapiga jeki vijana kupitia kiinua mgongo cha shilingi 6,000 kila mwezi, akisema ni njama ya kuwashawishi vijana kumpigia Raila. Sisi ndo marika zake, tumjua mienendo yake. Kwa hivyo boss, relax. Relax, huko na jeshi la kutosha, mimi nikiwa mmoja wao. Sasa wanakuja 2022 wakisema ni azimio la taifa. Sisi tunawaambia hiyo azimio yenu mutazimia huko huko mlikotoka. Tukisema ni uchumi, wanatuambia ni vyeo kwanza, ati watupee azimio la matusi, azimio la madharau na azimio la 200 200. Nyinyi mnataka 200 200 ama mnataka kazi? Hapo kesho naibu rais anatazamiwa kuendeleza kampeni za hasla katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, Ringa, Yes, it is.